Kuingia kwenye uhusiano na mwanamke asiye sahihi kwako kunaweza kugharimu amani yako, malengo yako na hata afya yako ya kiakili na mwili. Ili mwanaume uwe salama na ujenge kesho yako imara, ni muhimu kuwa makini sana. Hapa kuna uchambuzi wa aina mbalimbali za wanawake ambao unapaswa kuepuka, kuwahudumia au kuingia nao kwenye mahusiano. 1. Mwanamke asiyeridhika. Hata mfanyie nini, haonekani kuthamini. Ukimpa hiki, anataka kile, na kila unachotoa anaona ni kidogo au ni wajibu wako tu. Mahusiano haya yatafanya uhisi hautoshi na yatakufikisha hatua ya kufilisika ukijaribu kumfurahisha. Namba 2. Mwanamke kipepeo wa pesa. Huyu yupo na wewe kwa sababu ya mfuko wako tu. Akiona una changamoto ya kifedha, upendo wake unaisha hapo hapo na anasepa. Ukimhudumia mwanamke wa namna hii, unanunua uwepo wake, sio mapenzi yake. Namba 3. Mashabiki wa drama na migogoro. The drama queen anapenda fujo, ugomvi na kulalamika. Kama hakuna tatizo, atatengeneza tatizo ili mradi tu uwe na mafadhaiko. Maisha yako yatakuwa ya wasiwasi masaa 24 na utapoteza umakini kwenye kazi zako. 4. Mwenye wivu uliopitiliza. Hakuamini hata kidogo. Anataka kujua kila unachofanya. Anapitia simu yako na anachukia kila mwanamke anayekusalimia, hata ndugu zako. Wivu huu unaua uhuru, unaharibia mahusiano na watu wengine muhimu. Pengine hata walitakiwa kukupa kazi, lakini sasa kutokana na wivu wa mpenzi wako, basi unajikuta maisha yako yanakuwa ya majuto na hatimaye ukifilisika, mwanamke huyu anakuacha. 5. Mwanamke mvivu asiye na malengo yoyote. Hakuna ndoto, hana mpango wa kujitafuta na hataki kujishughulisha na chochote. Anachojua ni kusubiri wewe uingize pesa ili yeye atumie. Mwanamke wa namna hii ni mzigo mzito sana kwako, utakaokurudisha nyuma kimaendeleo. Namba 6. Mtawala na mbabe. Anataka kuongoza kila kitu. Uanze kuvaa vipi, ushikane na marafiki gani, na utumie vipi pesa zako. Anataka kubadilishe ili uwe vile anavyotaka yeye, na akikosa udhibiti anakuwa na hasira kali, pengine hata kupelekea migogoro katika ndoa au pengine mahusiano yenu kupotea kabisa. Namba 7. Mwanamke mwathirika wa kila kitu. Kila kosa linalotokea kwenye maisha yake anasingizia watu wengine. Ex wake alikuwa mbaya, wazazi wake ni wabaya, na hata mkigombana, yeye ndiye anayeonekana kila wakati. Hataki kubeba majukumu ya makosa yake. Yeye anataka akosee, alafu wewe uombe msamaha. Hili jambo linakuwa gumu, pengine kupelekea mahusiano kuvunjika. 8. Mwenye siri nyingi na muongo. Anadanganya kuhusu vitu vidogo na vikubwa. Hujui ukweli wa maisha yake, marafiki zake, wala anakoenda. Mahusiano bila uaminifu ni sawa na kujenga nyumba kwenye mchanga. Namba 9. Mwanamke asiyeheshimu wanaume. Anakushusha thamani mbele ya marafiki zako au familia. Anakejeli juhudi zako na ana lugha chafu. Mwanamume anahitaji heshima ili astawi. Ukikosa heshima, unapoteza utu wako na unabaki na maisha yako. Namba 10. Mwanamke analinganisha maisha yako. Kazi yake ni kukwambia jinsi wanaume wengine wanavyofanya vitu vikubwa. Mume wa fulani kamnunulia gari na pia anapelekwa likizo. Akupi amani na anadharau juhudi zako au hatua zako za kimaisha. Mwanamke huyu si wa kumfumbia macho. Ni vema ukaachana naye ukapata amani ya moyo. Namba 11. Mlevi wa mitandao ya kijamii. Maisha yake yote yapo Instagram, TikTok na Facebook. Anatafuta validation, uthibitisho wa thamani yake kutoka kwa watu baki. Yupo radhi kuainisha siri za ndani na kuvaa nusu uchi mtandaoni ili mradi tu apate likes na comments. Namba 12. Mwenye hasira kali na visasi visivyoisha. Mkikosana kidogo, anatafuta namna ya kukuumiza na kukukomoa. Hawezi kukusamehe na kukusahau. Anahifadhi vinyongo na anaweza kufanya maamuzi ya hatari yanayoweza kugharimu sifa yako au kazi yako. Namba 13. Mwanamke poti la mashindano. Hajioni kama msaidizi wako, bali ni mpinzani wako. Ukifanikiwa ananuna,
Ukinunua kitu anataka anunue kikubwa zaidi, na anapenda kuonesha kuwa yeye ni bora kuliko wewe katika kila sekta. 14. Mwenye tabia ya uuni, umaraya, haheshimu mipaka ya mahusiano. Ana marafiki wengi wa kiume wanaomtumia meseji za kimapenzi, na anatetea tabia yake hiyo kuwa ni ushikaji tu au urafiki. Huyu atakuacha na maumivu ya moyo na hatari ya magonjwa. 15. Mwanamke wa mizinga isiyoisha, the financial extorter. Kila akipiga simu na kutuma ujumbe, kuna dharura ya pesa, mama anaumwa, kodi imeisha, naomba 200,000. Akishapata pesa hiyo, mawasiliano yanapungua mpaka dharura nyingine itakapotokea. 16. Mwanamke asiyeshaurika, haambiliki wala ashauriki, anajiona yeye ndo yeye, anajua kila kitu na maamuzi yake ndiyo ya mwisho. Ukimpa ushauri wa maendeleo, anajua unamnyanyasa na unamchukulia kama mtoto mdogo. 17. Mwanamke anayetumia machozi kama silaha ya kukumaliza. Kila mkijadili jambo la msingi au ukimkosoa, anaanza kulia ili uonekane wewe ndiye mbaya, uombe msamaha. Atatumia hisia zako za huruma ili kutawala na kupata anachotaka. 18. Mchafu asiyejali muonekano, ajali usafi wa mwili wake, mavazi wala mazingira anayoishi. Mwanamke anapaswa kuwa kioo cha usafi. Hata kama hawezi kujitunza mwenyewe, hawezi kutunza familia wala nyumba yenu. 19. Mwenye maisha ya kuigiza, anaishi maisha juu kuliko uwezo wake halisi ili kuwaridhisha watu baki. Anakulazimisha uingie kwenye madeni ili kumnunulia vitu vya anasa ambavyo kiuhalisia hamviwezi kwa wakati huo. 20. Mwanamke asiyependa familia yako, anatafuta mbinu ya kutenganisha na wazazi wako, ndugu na marafiki zako wa zamani walio na nia njema. Anataka uwe tegemezi kwake pekee ili akuendeshe anavyotaka. 21. Mwanamke mbea na mropokaji, hawezi kutunza siri za ndani. Kila unachoongea au kukifanya, mashoga zake au ndugu zake wanajua. Mwanamke wa namna hii anaiweka nyumba yako wazi na maadui kuwakaribisha. 22. Mwanamke part animal, maisha yake yanatawaliwa na kumbi za starehe, ulevi na mitoko ya usiku kila weekend. Haoni umuhimu wa utulivu wa nyumba na hajawahi kabisa kuhusu kubeba majukumu ya malezi ya ndoa. Mara zote tunajitahidi kuwa bora zaidi ya jana. Asante. Mlikuwa nami Daudi Michael Mwaruko nikikuletea makala hii. Kumbuka zipo nyingi sana, ila kwa leo nimekupa chache. Mwanamke asiyekuwa na shukrani ya kidini, maadili, mwanamke nipe bila chukua, yani the one way taker. Labda nikuache kwa neno la mwisho. Neno la mwisho kwa wanaume: kumhudumia mwanamke ni jambo jema na ni sehemu ya wanaume, lakini kuhudumia mwanamke asiyevutiwa na hatima yako, yani future, sio yule anayevutiwa na pochi yako tu. Linda amani yako, wekeza kwa mtu anayeona thamani yako kwenye maisha yako na sio yule anayemaliza maisha yako. Asante, muwe na siku njema.